Mwisho tumalizie, kama kamati kuu ya maandalizi ya haule, wageni wanatarajiwa kuwasili lini katika jambo letu hili la mwaka huu? Kama tulivyosema mwanzo, katika faida za ziara ni hii ambayo umeuliza. Siku zote huwa ile siku ya kwanza ya ufunguzi utakuta watu wanakuja jioni, matawi yanaanza kuingia jioni, lakini kutokana na ile tembea yetu na kuhamasisha kuwatembelea waumini wetu, tumepata taarifa kwamba ile siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni ufunguzi, ambayo itakuwa ni tarehe 16, Jumatano yake watu watalala hapa. Kwa hiyo maana yake asubuhi tutaamka nao. Kwa hiyo huenda hauli ya mwaka huu ikawa na watu ikafurika. Na kwa muktasa ratiba yetu ya hauli mwaka huu kama vipi? Sisi huwa ratiba zetu hazibadiliki, huwa ratiba zetu zinakwenda vile vile. Manake kwanza, siku ile ya kwanza tunaanza na maulidi ya kina mama ambayo ni Jumatatu, na ndani yake siku ya Jumanne ambayo itakuwa ndio siku yetu ya pili, ambayo kutakuwa na samaha, lakini pia kutakuwa na vikao vya walimu na mengineyo ambayo itakuwa ni harakati za ndani. Siku ya mwisho ambayo itakuwa ni Jumatano, itakuwa hiyo ndio hauli. Unawaambiaje wale ambao wana chembe chembe hata kidogo tu ya elimu ya Sheikh Shabani, ambao huwa wameitenga hauli kwamba kila mwaka wao wanafuatilia tu kwenye khairia, wanafuatilia kwenye mitandao, lakini hawashiriki na uwezo wa kufanya hivyo wanao? Kuna kitu wanakikosa kwa kutokufika kwao hapa kwa makusudi? Ndiyo, kuna kitu wanakosa. Kitu ambacho wanakosa kwamba kwanza ni kusahaulika, lakini pia ile kukutana na Waislamu wenzako, kukutana na ndugu zako ambao huenda labda mlisoma pamoja, kubadilishana fikra. Maana tunapokaa katika vikao huwa tunakaa kwa ajili ya kuhimizana kuipeleka taasisi yetu mbele, kuweza kusaidia kutoa michango ya mali, kutoa michango ya nguvu uliokuwa nayo. Sasa unapokuta wewe unajitenga sehemu katika jambo ambalo wewe ulisoma hapo, kidogo kuna vitu vinapungua kuna vitu vinapungua. Kwa hiyo unawashauri kitu gani kuhusiana hilo? Kushauri, tunatakiwa, mimi nawashauri kwamba mtu ajifanyie tathmini. Mfano labda umesoma Maawali Islam, lakini sasa hivi uko Shinyanga. Labda jiulize kwa nini uko Shinyanga sasa. Alafu unasomesha. Elimu ile umepata wapi? Asili yake wapi? Je, ukiwa uko Shinyanga na umepata elimu ya Maawali Islam, mchango wako Maawali nini? Kwa hiyo kila mmoja atoe mchango wake. Unaweza usije, lakini ukachangia labda fikra, ukachangia nini, lakini kikubwa inatakiwa ukusanyike na wenzako, muwe pamoja, kujadili mambo ya taasisi yenu. Lakini unapokuwa umesoma tu lakini basi unaondoka, inakuwa huu ni mtihani. Sasa ndio maana kama sisi wengine hakuna mtu mimi aliyolazimisha kukaa baada ya kumaliza kusoma elimu yake. Umeona? Mimi kila anomaliza elimu yake anaondoka. Lakini sisi tulisoma, baada ya kusoma tukawa tunasomesha. Baada ya kusomesha ndio tukawashawishi sasa wazee wetu, sasa wakaona kwamba huyu hatuwezi tukamuondoa, huyu hatuwezi tukamuondoa, huyu hatuwezi tukamuondoa. Lakini ilikuwa baada ya kutumikia. Lakini nisingetumikia kwamba ningemaliza shahada yangu ningeondoka. Hakuna mtu ambaye angenini. Kwa hiyo mimi niliona kwamba kwa kuwa nimesoma basi nina haki ya kutumikia Mawa. Lakini pia kitu ambacho kimenizuilia hapa ni mzee wangu alinipahusia kwamba wewe baki Mawa Islam. Hata mimi nikiwa nimeondoka, wewe baki Mawa Islam, usiondoke Mawa Islam. Lakini ikifikia utakiwi Mawa Islam, usikae ukateseka. Sawa. Kwa hiyo
Ndio hivyo, ndio mpaka sasa hivi tupo na ninaishi maa Waislamu, ninaishi kwa amani. Kwa hiyo siwezi kufikia kwamba nikikumbuka usia wa mzee ni kuwa kwamba nitabaki, kwa sababu bado maa Waislamu bado inanihitaji, na sio kwamba inanihitaji, na mimi bado ninahitaji maa Waislamu, kwa sababu ni taasisi yangu, lakini pia ni taasisi ambayo imeona kwamba mimi kwamba kidogo na mimi naweza nikaiongoza maa Waislamu. Kwa hiyo watu waliokudhamini wakakupa cheo kikubwa katika taasisi ya maa Waislamu, maana yake ukizungumzia mudiri ni naibu mudiri, naibu mudiri ndio mudiri sasa. Na mzee kila siku ananiambia mwanangu, mimi nikiondoka wewe ndio mudiri sasa. Kwa hiyo angalia sana. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa. Kwa hiyo basi tupo, ila kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwenye makundi mengi kama hivi, kila mtu ana lake. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, kama kuna shari, kama kuna hasadi, kama kuna nini, zote Mwenyezi Mungu atuepushie, mimi na wenzangu ambao tunaongoza maa Waislamu. Kwa kumalizia, kwa sababu tayari muda wetu umetupa mkono, swali hili ni la uzushi kidogo. Yaani wakati inapoingia hauli kama hivi, hasa ukiwa naibu mudiri, je, unatumia muda wako mwingi kufikiria namna gani utoke kwa ajili ya hauli? Yaani siku ya samaa nivaeje, siku ya kilele nivaeje? Unapoteza pesa, gharama, hili linakushughulishaga ikifika siku kama hizi? Unajua kujipamba ni jambo zuri. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu akatuambia chukueni mapambo yenu mnapokwenda kuswali. Kwa hiyo imezungumzwa kuswali, lakini kuswali na sehemu nyingine muhimu, maana swala ni jambo muhimu. Kwa hiyo kama swala ni jambo muhimu, na tukao ukienda pale kuswali, umependeza. Je, kukaa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao ni swala hiyo, lakini swala kumswalia Mtume maana yake pale inatakiwa upendeze na nini. Kwa ni jambo zuri, lakini mimi huwa mara nyingi huwa sishughuliki sana nayo, sishughuliki sana. Mimi kishapiga pasi navaa, yani kwa sababu yani kuna mambo ambayo yako kichwani mwangu ambayo hayo ndio yananilaza macho. Mimi yananilaza macho, mimi nikiona watu vijana elimu kwao wanaiona mtihani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi, kuna vitu vya umuhimu zaidi ndio ambavyo vinaniumiza sana. Lakini ile kusema hii yangu ya hauli iwe kiandae kabisa hii. Hiyo itakayopatikana ina kitu kinachotakiwa kwangu mimi. Japo kama nilivyotanguliza kusema ni vizuri. Lakini kwangu mimi nitatizama tu hii kanzu sitoivaa watu wakaonyeshana vidole. Mbona kana kanzu hivi? Ila tu utavaa kanzu ambayo itaonekana hii popote unaweza ukaingia ukazungumza na yoyote, hata kama kuna shehe fulani limetoka sehemu fulani limekuja, shehe kubwa, hata ukaongea naye, unajua kanzu hii mfano kama hivi ina maana kama hivi mimi naweza kukaa tu kwenye samaa na kanzu hii sio mpya kweli, lakini mtu aweze akaja akaniambia shehe umevaaje bwana? Sawa kabisa.